I'm too dead. Yes, ni ajeni mko fiti, mnaendelea poa. Hapo mko fine, mnapumua kabisa. Hey, mi hapa hivi napumua, by the way namshukuru Mwenyezi Mungu. So hapa hivi kama umeingia na wewe ni mgeni, jua uko kwa nyumba ya The RB Family. Na kama kawa kama dawa tunasema sisi ndio dawa, sisi ndio sindano. Kama wewe ni mgonjwa tunafanya nini? Tunakutibu. Of course, my good name is Rams. Sijui wewe mwenzangu unaitwa nani? Brolin nani? Wewe Rams nani? Of course, naitwa Rams. Si mnanijua? Mhm, sisi tunaitwa Brolin. Wanajua. Yeah, so guys, kama kao kama dad tunasemanga kuwa the RB family ukifika hapa hivi hapa ndio home of best pranks. Whatever. Inaitwa ngaji zingine? Yes, yeah, so guys, by the way, venye tuko hapa hivi hatujakuja kutafuta any hate, any hatred. Mm-hmm. Tumekuja tu hapa just for fun, yani tufanye nini, tufurahiane sisi wote hapa hivi. So guys, even tumekaa hapa hivi nikiwa hapa na mke wangu. Tume receive a call by the way kutoka kwa one of our friends, na najua mnamjua, by the way anaitwa Obina. So Obina amesema kuwa anakuja kututembelea. Na sisi kama content creator, sisi ni nani? Najua tunasema kutembelea content creator lazima utembee ukiwa rada. So tumekaa hapa hivi tukafikiria tufanyie Obina ka prank hivi kadogo hivi. Tuambie pranga maone tu kwa video. Niwaambie tu, si ndio? Yeah, so guys, venye Obina anakuja, nataka tujifanye beba anataka. Anataka mbele ya Obina. Unaona, na mimi nitakuwa zile kama anakaa. Nikamsina unataka sekete. Anataka sekete. Unaona, na mimi nitakuwa kama zile zenye nafanya nini nakatakata. Nataka tu una tu reaction ya Obina. So guys, kinaweza tuambie tu ni stay tuned. Na kama wewe ni new hapa hivi, Make sure you subscribe. Na kama wewe ni mgeni, continue supporting us hivyo. Yeah. Tunafurahia sana ikiwa hivyo. Make sure you like the video, you share. Share the video. Comment. Yeah, tupatane kwa video. So wewe, mimi nauliza aje? Jimwanjige alishikwa. Nani alimshika? Si ndio unapinga. Bazwa alimbata. Hey, for the first time. Jimwanjige. Hiyo ni cyber phishing. Cyber phishing? Mm. Cyber hapana, anakuanga anaenda kwa cyber lafa. Brother ni edit. Mimi ndo nakwambia. Ndio sasa bafishi. Mhm. Esti wale wako kwa Obina. Ako huko. Maokoto. Mimi ya Kenya. Huyu na kalasa kalasa. Na ba. Rafiki huko tu na pangilio utapanga huko. Lakini mimi jamii napendanga tu sitivo. Ile tu ya tubio honest. Nataka uangalie shughuli hebu kuja. I'm going to go to the house. Watoto welfumbili, wewe uko upi? Lakini Obina siku yangu napotea hivyo. And I'm back, you know. Back to back on. At least ni kwa around. Okay, but you imagine I have this idea. But you know what, tunapatana, at least tunakaa. Tukiwa kimoja. The way you used to. Talk about better at least, Joe. Yeah, baby, I'm gonna say nanga watu. Yeah, my initiative. I'm going to go to the trading. It's not gambling. It's gambling if you don't know what you're going to find. But if you're going to find it, it's gambling.
is a coin income. See, become a below you understand something concerning this one. So kishanza kujua, uta understand kitu nafanya. You kishanza kwa understand, you will take it as a daily routine thing. Oh, no, I understand that. Was so you will understand. So that's. Una mtu mwenye amenipigia yako huko. Wewe uogopi? Taratibu. What? Lakini mimi maybe nitajaribu kujifunza. Na kufunza. Na mtu lakini mtu unaweza nini? Unaitwaje? Unaweza fanya hizo vitu na simu. Yeah, obvious. Kwa pesa mingi nyuma ikula. Ku trade. Yeah. Like the startup initially we did drop over 100k. Yeah. Hiyo ndio pesa maikula mingi. Sio mingi. Many. Just for seconds. Achana na hata nimengoja one year ama 1 month. Seconds. Ndio inavari pia kuna time una we have news to trade. So if news goes towards your direction, chakula po na ikienda like against the direction, imekugonga. So you have to. It's not easy to trade fundamentals. Very difficult, sana, but it's a very good thing. If you have knowledge, quite big with a big capital, you are good. Trust me. Wewe ndio uwezi. Mara ngapi nilianza nini? Mimi nataka kitenye. Lakini tayari bwana bro mimi kitu yote nasijua online. Ni ngoboka. Unaangalia kunaweza tupoko pesa yako. Ifanye nini? Ikunywa maji. See that's fear you are fearing. A busy opportunity. You never know. Kwa wezi fanya, so najua takutu kitabu wezi fanya. Mina wakakuzo vitu. Kibitu wanyasi. All at that time, Levin si alianza, and he's good. Ha? Yeah, alianza and he's good. So what did I check? Imagine a beer man. I had to skill a story, baby story, people and bamba and I banned up with tactics. That is a good trade. She imagine that trade. But none of you cool. Imagine this person, none of you were trading. This person is here, happen and was it to me almost open any order. It's a what to happen, Okitaku is taught us to attend. Sadi nini na wewe ndio mwenye utaamua hebu nione kama naweza make a big profit on this one or make something good on this one. You place if it goes a general direction umeweka la that's good. Yeah, there are sense. So no. Sadi ulikiweka yenye hiyo ndio ina meza ndio mwenye una decide kama unataka hata unaweza sometimes unaweza deposit na unatoa roki kata unatoa. Eh, that's how it works. Tajaribu. Yeah, you have to try, bro. To the left. Nina? Try. She's a wife. She's a wife. Whatever she will need. Suka ni vizuri. Hapo nimetaka kukaa. Sasa hapo si nimetaka kukaa. Kuje ukae. Si nimetaka kukaa hapo. Yaani mtu hawezi kaa bila stroke zake na amani. Sasa si ukae. Kuje ukae kuminita huko. Sasa si hapo ndio nimetaka kukaa jamani. Wewe kuja. Unjia hadi mbele anakufuata. Sana kuwa hapo. Angetaka kuwa. Haa, ni kunisumbo imagine Obina. Hakuna kitu ya mana ya hata antara kuzijini. Musikize bash. Nyambia, minyu nangyo kwa masikio bebe. Minyu nyambia.
Wapenzi. Sasa nasema tu kweli. Sasa imagine unaisha tunaisha bila picha gani? Nini hiyo ni kienda? Mistake. Wacha kumchika bibi. Shika. Ah, ndio bibi. Na kimi kwa vile tu. Macha bibi. Ukapo mkapo. Okay. Come on, look at me. Kuna mahali ambapo sinafaa msikize. Eh. Kudanganya. Sikatai kusikiza birthday demo yako ni kitu kingine poa. Na ni kitu best. Na unafahamu kuna mimi exchange na ideas. Mm. Eh, hapo kwa idea. Wani ni nini anakuambia gasi ya idea? Sasa hapa sasa hivi mtu ana akiomba sasa masa kama saa hii bro, ni hata nataka kumpe. Eh? Unaweza nataka kumpe. Tuongee tu kweli, hapo tusifichane. Unaweza nataka kumpatia? Ni kwako. Eh? Ni kwako. Sijakata. Ni kwangu. Mbona acha mimi? Ni kwako. Wewe hop. Mbona angalia hii mimi kwa mimi? Ni kwako. Hey.
wapi? Ni kwako. Na hata kama ni kwangu. Hata kama ni kwangu. Unafaa usikize shemeji juu bibi yako msikize. Sijakataa bro. Unataka kusikiza dem? Nitakuwa lakini bila mtu zina bro. Wewe bebo acha nini masaa nini itakuwa best. Itasaidia, itajenga. Itajenga familia. Jenga familia. Ah, bebo acha jokes. Acha jokes lakini. Nasikia ni? Ah, wewe acha. Wacha. Ah, bebo acha. Ah, babe. Babe, should I go to bed? Yeah? Yeah. I don't know what I'm saying. I'm going to kiss you. Mwanji sasa ubina anani atasema aja kini mikesho. Haka mkubo pstaki. Wee bro. Ndo mpeba sishu mbele. Hapana bro. Hachana ni jokes kwa kwa nazo. Bebo hachana kini. Jo shida basi mwanu mka kiitaji ya naitaji. Shija kata la kini. Shijo yu. Habibu hachana jokes kwa kini. Kwa tu singa suwa. Acha nikupe kiss la mister Rosh. Ndio kapeshi meji kwa sasa mimi. Bro, relax acha ya nini? Nenda mzee. Mimi na wewe. Do hivi. Ngoja bro, ngoja mimi siwezi enda bro kama sijakupenda. Ngoja nini? Unishemeje hiyo maana basi kampeleka. Sijakata nika hapa. Na kasi ya nikaaje ni mzizi. Ah baby. Sikiza nataka. Mpe gramu cha. Bro ka. Asa nikaa basi nuna basi mpe gramu cha nataka endele. Nene basi mpe gramu cha nataka. Bwana Obina. Njoo. Sikiza. Mimi sikiza, nisikize. Naelewa basi mwanamke akihitaji anahitaji. Kampeleke basi huko mbele. Ndio acha kunifanyia hivi. Kwa kampeleke umhudumie vizuri atatulia. Acha mimi niende. Sikia hata nipeleke hapo bila afu nikuje basi. Wewe nenda bro. Bro mimi naona support za hiyo mchana. Mimi nahitaji. Ndio kunivaa. Eh, mbona wewe jawa dili yake kile? Eh? Mpewe situonani. Wala mbina sikia na kuja. Kuja, bebo wacha hivyo. Bila njyo. Kuja bro. Sono ni tamarangata kumbe. Ebu kaa hapa hani kwelewa. Kampleke shimeji besu mkudumie. Saa kaa hapo mbina ni kwambie. Sikia bebo. Daka moja. Asi daka moja sikiza. Misna shida bro. Si hivyo hata bro. Sikiza. Kampleke shimeji umudumie alafu hivyo hivyo. Sikia bebo wacha jokes. Bebo acha. Angalia vitu maanza, angalia. Ona sikia. Mpeleke huko basi umhudumie. Ah, anahitaji. Sasa sije kule. Hapo ni kwako na naye. Sijakataa ni kwangu, lakini usiende. Sisi brand. Mimi najua. Prank yupi niko serious. Ni prank bro. Ona, Obina. Bebo ya, hata sasa tunafanya kila aina. Obina ni prank. Obina ni prank. Wacha ni prank. Prank wapi? Walai ni prank. How? Siku dangani ni prank. Bebo acha ni prank bro kuja. Prank na naitaji. Bebo sanyo za vitu kama uko hapa. Ni prank. Kwa jere. Kwa jere ni kama. Uwezi ulezi. Ngali uko uwezi. What the fuck? Why you ulezi? Mbona like mbona mikiwa tembelea lazima mnichangamwe. Yes, of course. Sasa tunaweza ombana ukiwa. Eh, alai. Yo mimi nilikuwa nikupetu nafasi, yeye ndio mhudumie vizuri, basi kama mhudumie shemeji basi atakuwa ametulia. Mbona na homo ifanya sana? What? Wako bina nafika point ya kutaka kwenda. Ni yake bro. Ben wake. Eh, lakini ameipeleka sana. Ben wake. Unahitaji umpa kitaja. Ah, hapa ndio kitu za nitafanya. Alafu sasa wewe unaenda wapi? Mimi najitoka. Mimi najitoka. Anatakaje mbele yako? Mwanamke akihitaji anahitaji bro. Bora nikataa basi wewe kwanza ungempeleka umhudumie yuko hivyo.
rafu mingine. So unajali feeling za mtu mwingine. Ah si ni zake. Yeah. Maana kesi nyinyi watu ni wapenzi. Eh. Yeye basi niondokee niende. Mm-hmm. Alafu nyinyi mbele mkaenda muhudumie vizuri sana. Yeah. Yeah, imekuwa prank. Eh, give me prank zedu. Imekuwa tu prank. Mnaigopesha basi ukuja huku. Ah of course lazima ukikuja kwa nyumba yako ndio lazima ukae rada. Mm. So unajua leo tulisema acha tujaribu hii tuone tuone like OBINA ata react aje. So ulikuwa na feel shy. Ah. Mm. Niko na feel like niko uncomfortable. Niko mari, niko environment ambayo sifai. Eh. Ona. Ile uko kwa environment ambayo ufai yani. Na ufai kabisa kwa hapo. So nika hadi kwa mke ilikuwa shida ujua. Kabili tu nijamshe pole pole. But then I guess haijakuwa that smart. That's serious. Nimekuwa nikwenda tu kwa mke bila ata react. I'm really surprised. Yeah, ujua ijai happen. Mbona na shida sahi. Ili didi. Hapo unajitoaje? Unajitoaje kwa hii mtego? Unaona? So ukitetea huyu atona vibaya, ukitetea huyu atona vibaya. Mimi kaambia basi wawili uche mimi yeye. Sibi ndio ndaza kaambia basi ndikende umpe amshughulikia basi kishamaliza na mimi nitakuwa nime. Kwa story kwa sawa kabisa. Hata ndio imekuwa tu prank. I really appreciate the prank you made. I'm on the camera again. OBINA is back. I'm going to be on media back to back every time, and then make sure you subscribe to this channel for the those who are new. Make sure you subscribe, you like, you comment, and you share. That's it.